Habari zenu wa Tanzania. Hiki ni kipindi chenu cha Nini Basi. Kawaida yetu tunakoga tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, je, kwenye uchaguzi wananchi upiga kura kwa kuzingatia mgombea au chama? Na mada mingine? Mada yetu ya pili inasema kwamba, je, unawaamini viongozi wa dini kwa kiasi gani? Nini Basi, toa hoja. Nini Mini Basi, panda uchukue nafasi, kisha uonge nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa hoja. Namaza. Kuingia kwenye mini basi. Mini basi, chukua nafasi. Ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako. Wewe na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Mini basi. Habari zenu wa Tanzania, na furaha kubwa sana kuwa nanyi kwa siku kama ya leo. Mimi naitwa Tumaini Meshack. Kama kawaida yetu tunakuwa tunapenda sisi kuwaelimisha Watanzania kutokana na mada mbili au tatu. Lengo letu ni lile lile lijabadilika, ni kuwatoa Watanzania katika mtazamo fulani na kuwapeleka katika mtazamo fulani. Na ni kuwapa mwanga kutokana na mada tofauti ambazo tunakuwa tunaziweka mbele yenu kwa siku ya leo. Masai, niambie, hebu tueleze. Kwanza niwaambie wale, kwa sababu kuna wengine wanakuja sasa hivi. Mimi naitwa Masai Nyota Nguvu, maskini ya bahati, tajiri ya mkozi, maskini kipata hela nipata bahati mbaya, ama ukipenda unaweza ukasema mlinzi ama mtu ya kulinda na kesha usiku kama teksi ingaraibu, na lala nje kama teksi ingaraibu. Leo tuko pamoja. Mada yetu ya kwanza inasema hivi: katika uchaguzi wapiga kura upiga kwa kusikatia nini? Upiga kwa kupenda chama ama upiga kwa kumpenda mgombea bila kuzingatia chama husika? Hapa tuwaulize wa Tanzania kwamba kwanza mko tayari katika uchaguzi wa mwezi Novemba? Ili nipate kumtafuta mgombea nani, mtu ambaye atanifaa kuniongoza katika mazingira tulionayo sasa. Tuko tayari kwa sababu kwa tunachoangalia ni sera ambazo zinaweza zikaitoa nchi mahali ilipo. Ya watu wanapopiga kura wanakuwapo wanaangalia, wanazingatia vipengele gani kabla sijaenda kwa mtu mwingine, kwa kuwa umeshaanza hapo? Na watu wakipiga kura wanakuwapo wanazingatia vipengele gani? Sera zilizopo katika chama, kwa sababu ndani ya chama kuna sera ambazo zinagusa kidogo masuala ya maendeleo. Alafu jambo la pili, msimamizi wa hizo sera, kwa maana ya yule anayepotea. Mimi nafikiri la muhimu ni la kuzingatia ni mgombea mwenyewe ni mwadilifu. Unaweza kuwa na sera nzuri alafu mgombea si mwadilifu, na hii tumeshaiona katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita hivi majuzi. Ukiweka mgombea ambaye akubaliki na wananchi, wananchi sasa hivi hawaangalii chama, wanamwangalia yeye. Watu wanapiga kura kwa kutazama mgombea au kwa kupenda chama husika. Jambo la kwanza ambalo nataka tulikumbushana Watanzania kwamba uchaguzi ni mabadiliko, na mabadiliko ni kitu muhimu sana kwa kila mtu. Mabadiliko, mimi nafasi yangu ni mchungaji, lakini nashukuru kupata hii nafasi niweze kuzungumzia kuhusu swala la uchaguzi. Unapozungumzia uchaguzi, jambo la msingi, kitu cha kwanza kuliko kitu kingine chochote, kwa Watanzania wenzangu, jambo la kwanza, Watanzania tuwe na maadili mema. Maadili yanalinda heshima, maadili yanalinda utu wa mtu, maadili yanaleta amani. Vipengele gani ambapo unakuwa unazingatia? Yaani tuseme tu kwa swala zima la uchaguzi, mimi nina mtazamo tofauti sana. Nikisema hivi, siku hizi mambo ni tofauti kuliko awali. Kwa nini? Watu siku hizi wameelimika. Na ukiangalia saa hii kuna milengo miwili katika upigaji wa kura. Kuna watu ambao wanapiga tu kwa sababu ya sifa ya chama, na kuna wale ambao wanapiga sababu wana elimu ya kujua wanataka nini. Hasa tukitazamia upigaji kura wa mjini sasa, hali kama Dar es Salaam, Arusha na wapi, na ukilinganisha na mashinani, tuna mashinani watu wanapiga kura kutegemea mlengo wa chama, ila mjini wanaangalia ni nani anayetufaa na huyu sera zake ziko vipi, tukimpigia atatufikisha wapi. Kwa hivyo ndio sura nzima ya upigaji kura imbadilike Tanzania. Ni kana kwamba itahitajika au watu wenye vyama ni Chadema ni nini,
waende mashinani, wakifika kule waweze kupatia wananchi kwa jumla elimu ya kutosha kuhusiana na swala zima la kupiga kura. Mtu kwenda kupiga kura sio kusema kwenda kuvamia tu kwenda chama. Chama iko yake, sio kusema unaenda kupiga kura. Unatafuta mtu na sera zake. Mtu anaenda kupiga, unaenda kupiga nini? Kura. Unangoja huyu jamaa kweli wao wanifaa. Wewe ulipigaje kura ukizijuzi ukizingatia kwako na ajili. Niangalia sera za zamani za mwenyekiti wangu. Ukakubaliana nazo. Nakubaliana nazo, sema wananifaa. Ndio nikapiga kura. Lakini bila hivyo siwezi singeenda. Unapia kufutana na sera za mtu. Haya, naona mada imepamba moto. Tundeni kwenye break kidogo, tukirudi tutaendelea na mada. Mkisikia break sio mnaondoka, mkalie gundi kama navyowaambia kila siku pale pale tunarudi. Tumerudi na kama wewe ndio umefungua TV yako sasa hivi, runinga yako sasa hivi, tunaongelea kuhusu nini Masai? Tunaongelea kuhusu wapiga kura kwamba wanapiga kwa kuangalia sifa za mgombea, kwa kumpenda mgombea au kupenda chama. Au kupenda chama. Ehe, na kuna utafiti uliofanywa na sauti ya wananchi. Katika utafiti wao waligundua kwamba ni 16% ya watu walisema kwamba wenyewe wanapiga kura kwa kumwangalia yule mgombea. Sasa hii inaashiria kwamba watu wengi wanapiga, watu wachache sana ndio wanaopiga kura kwa kumwangalia mgombea, lakini sio kwa kumwangalia chama. Kina ukweli, utafiti unaona una ukweli ndani yake? Unajua chama kimekuwa kwa muda mrefu, lakini wale ambao wanaongoza ndani ya kile chama wakiwa wabovu, sasa ghafla Watanzania wanabadilika, wanaanza kuangalia yule mgombea na sio kile chama. Kwa utafiti uliofanyika nadhani una ukweli fulani. Kawaida yetu tunapenda kuungana na wadau na wataalamu tofauti, na kama kawaida yetu leo pia tuna mtaalamu mwingine ambaye kwa hiyo tukatolea katika zama ndani, tukamsikilize ana nini cha kutuambia kuhusu mada yetu ya ndani. Kwa nchi zetu wanaangalia vyote. Ukienda nchi kama Marekani kwa mfano, natumia tu mfano wa nchi moja wapo ambayo demokrasia ina muda mrefu, wanaita imekomaa. Imekomazwa. Ni kwamba pale ukikuta mtu anasema yeye ni Democrat, yani yeye ni Democrat kindakindaki. Wanasema piga ua. Ukikuta mtu ni conservative, Republican, yani ni Republican haswa. Yani kuhama uwe natokea ni mara chache kulikweli mtu amehama, lakini upenzi wa vyama kule hauna tofauti na hapa ilivyo Simba na Yanga. Na naweza kukueleza kwamba hata walioko ndani ya chama tawala, hata waliokaa muda mrefu, wamo ambao wapo pale kwa sababu ya maslahi tu, sio kwamba ni kwa sababu kweli wanapenda sana sera za chama. Kwa sababu kama wangependa sera za chama, na tunavyokiona, tunavyoziona, kwa mfano imani ya mwanatano ilivyokuwa ambayo ndio hiyo CCM walichukua, kuna vitu vingi wasingefanya. Kama wewe ni muumini kweli wa chama, wasingefanya vitu vile. Hata kwenye vyama vya ushindani, wapo watu katika vyama vya ushindani vimeanzishwa kwa sababu ni demokrasia, na wanachopinga wao ni baadhi ya uendeshaji mbovu, ukosefu wa demokrasia nzuri katika nchi. Wanataka wachukue nchi wawe mbadala. Lakini unakuta vipo vyama vya siasa ambavyo haviendeshwi kidemokrasia, na vyenyewe ni changamoto pia. Kwa mfano, mwaka 2005 Rais Kikwete anapochaguliwa mara ya kwanza alipata 81% ya kura za waliopiga kura, na walijitokeza wengi, 74% ya waliojiandikisha kupiga kura walipiga kura. Ni hiyo ni asilimia kubwa sana kwenye demokrasia. Kipindi kile watu walipigia zaidi mtu, hata watu ambao walikuwa ni wanachama wa vyama vya ushindani bado walimkubali mgombea Kikwete wakati ule 2005. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine wapiga kura wanaangalia zaidi mtu kuliko vyama, kutegemea mazingira yaliyopo ya wakati husika. Kwa hiyo mimi naamini wananchi wenyewe wanapaswa kuangalia kwamba vimekuja hivi vyama, rekodi zao kwanza ni nini? Rekodi za vyama vinasimamia nini? Vinazungumza nini? Ni muhimu sana wananchi wakasikiliza. Natumaini kwamba mmepata mwanga kidogo kuhusu za mandani ya leo. Tuendelee na mada. Unajua sasa hivi hali kidogo imebadilika kutokana watu wameingia kwenye ushabiki zaidi, sio kumwangalia mtu. Kwa mfano utakuta mikoa fulani wanapenda chama fulani, mikoa fulani wanapenda chama fulani. Kwa mfano tukichukulia Pemba na Zanzibar, kule sasa umekupa ushabiki.
na wala sio mtu. Hata mtu wa CCM akiwa mzuri akienda kugombania Pemba hawezi kupata. Sasa kumekuwa na vuguvugu la mabadiliko. Mwanzoni ukiangalia kwa ukifanya kwa Afrika Tundu hizo unaweza kuona kwamba watu walikuwa wanapiga kura kwa kuamini chama. Chama ni taasisi kama ilivyokuwa dini. Ili nchi yoyote iweze kuendelea tunahitaji taasisi imara. Sio tu watu imara, tunahitaji vile vile taasisi imara. Ndio maana mtu hasali nyumbani kwake. Anaondoka anakwenda kanisani, anaondoka anakwenda msikitini. Kwa hiyo tukiwa na taasisi imara, tunategemea kwamba vile vile tunaweza kukaa na watu imara. Lakini sasa kumbe mambo yamebadilika. Watu sasa wamejaribu kuoanisha kwamba taasisi imara peke yake haitoshi. Taasisi zimekuwa zikilegalega na ndio maana sasa wanaingia upande wa pili kutizama ni mtu gani pengine ambaye anaweza katufaa achilia mbali taasisi peke yake. Sera zilikuwepo miaka mingi sana. Sera zipo zimebaki kwenye makaratasi, haitoshi. Tunahitaji watu ambao ni makini. Kweli watu wanaangalia pesa kama alivyosema kaka. Hawaangalii sera, hawaangalii vitu vingine, wanaangalia pesa kama kaka alivyosema. Hapana. Si kweli. Hapana. Wewe uangalii pesa ukipewa kidogo shilingi 100,000 ukaambiwa chuna. Hapana. Si kweli. Kuna athari ukipewa pesa. Naangalia huyu mtu atatutimizia atakidhi mahitaji yetu yanayotukabili hapa mbele. Kusema kweli ni kwamba asilimia ndogo sana ndio imeweza kuelewa jinsi ya kuchangua kufanya uchaguzi. Labda wachangue mtu kuhusika kulingana na chama ama mtu binafsi. Kwa mfano, umesema njia ipi unaona ni kwa mfano sasa. Sahi mimi kama mimi naweza changua katika mlengo wa chama nikizingatia kitu moja, sera. Natumaini kwamba mmewasikia Watanzania wajumbe wetu wa minibus kwa siku hii ya leo. Hii mada ilikuwepo inawahusu sana na ilikuwepo imewachangamsha kidogo, si ndio Masai? Sio mchezo. Walisemaje? Wengine anasema kwamba ukienda kijijini ukisema sera mtu haelewi. Kwa sababu mwingine anaweza akasema akiambiwa sera nafikiri ni jina ya chakula fulani ama matunda yanaitwa sera. Ndivyo walivyosema. Eh, kijijini kule ndio mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo watu watasimumusia maji hakuna, mifugo itanyengesea umasingira, kitu kama hiyo hawezi kutanua ile matatizo kwa kina saidi. Okay, sasa hivi tunaendelea kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku hii ya leo. Msitoke, mtulie vile vile, mkalie gundi kama vile nawaambia kila siku.